Jese bana, mambo vipi? Jambo na karibu Omega kituo chako bora kwa ajili kukusogezea update zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami nipo wako bao register Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakwalai sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazo kuwa na post hapa bao media kwa wakati. Jese bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea yani siku ya leo bana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimeibua mizozo na hisia kubwa sana kwa mitandao hii ya kijamii. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa miondoko ya mziki wa taarab bana huko Zanzibar pamoja na hapa kwetu Tanzania, kufunguka kusema ya kwamba sasa ameanza kuelewa penzi la bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ na mwanae Zuchu bana, kiasi kwamba ni jambo ambalo alikuwa analikanusha kwa muda mrefu sana na kusema kwamba afahamu mahusiano ya DIAMONDPLATNUMZ na Zuchu. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba yeye alimpeleka Zuchu pale Wasafi lengo na nia bana kwenda kupambania ndoto zake za kuwa mwanamuziki mkubwa sana, lakini vile vile kwenda ipushi Wasafi ili iweze kufika pale ambapo panahitakiwa kupitia mwanadada Zuchu bana na wala atambui mahusiano ya DIAMONDPLATNUMZ na Zuchu. Kitu ambacho natambua ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada ameni mwanamama hapa, namzungumzia mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, amefungua kusema kwamba sasa ameanza kuelewa kile ambacho watu wakiwa wamezungumza kwa muda mrefu, na hii ni baada ya bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ na mwanadada Zuchu siku ya juzi bana kuposti picha ya pamoja wakiwa kwenye sherehe ambayo ilikuwa ni kama send off hivi ya mtoto wa bwana mkubwa mkubwa Fela bwana kwa hiyo ilionekana kwamba DIAMONDPLATNUMZ na mwanadada Zuchu wakiwa wamevalia mavazi kama vile ya harusi hivi. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo alizungumza mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, amedhihirisha kwamba sasa ameanza kuelewa na kuamini kwamba DIAMONDPLATNUMZ na Zuchu ni mtu na mpenzi wake bwana. Amefungua kusema kwamba vazi hilo likawa vazi la heri kwa upande wenu kwenda mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kitu ambacho naombea kama kweli hiki ambacho mnakizungumza kisa hii kwa upande wenu, basi ni vema mkabariki Mungu akubariki kwa namna moja au nyingine, mkawa mmetambulika katika imani zetu za dini, kwa sababu hiki ambacho mmekifanya kimekuwa ni cha muda mrefu sana. Ni bora sasa mdhihirishie watu ya kwamba kile ambacho mmekifanya mmekifanya miongoni au mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho nawaombea ni kwamba vazi hili likawa vazi ambalo litavaliwa kwenye usiku wenu wa kufunga ndoa bwana, ambapo natamani sana mwezi mtukufu wa Ramadhani usiishe bure, naomba mfunge ndoa bwana. Ni jambo ambalo nimefurahi sana baada ya kuwaona mkiwa pamoja. Nimekuwa tu nikisikia kwa mitandao ya kijamii kwamba nyinyi ni watu ambao mna mahusiano, na nimekuwa ni mtu ambaye napinga muda mrefu kwa sababu Zuchu hakuwahi kuja kunitambulisha kwamba Diamond wewe ni mpenzi wake. Lakini vile vile hata wewe mwenye Diamond sikuwahi kukuona kuja hapa nyumbani kuzungumza kwamba unataka kumchumbia mwanadada Zuchu, lakini kwa mujibu wa muonekano wenu ambao nimeuona kupitia hizi picha ambazo zinasambaa hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, basi naanza kuamini kwamba nyinyi sio muda mrefu mtaenda kubariki ndoa bwana. Ni kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba sasa ameanza kuamini na kuelewa hiki ambacho kinazungumzwa kwa mitandao mbele kijamii baina ya penzi la bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ na mwanadada Zuchu bana, baada ya hizi picha ambazo zinaenea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni tukio ambalo for sure limegusa hisia za watu wengi sana, kuanza kusema kwamba kweli tumeamini mapenzi bana hayaingiliwi bana. Mama mzazi wa Zuchu mwenyewe ameamua sasa kufunguka rasmi kusema kwamba ameanza kuamini na kuelewa penzi la bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ na Zuchu bana. Lakini kwenye other side ya mwana mama, mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ Bi Sandra naye pia alishawahi kufunguka kusema kwamba anatamani sasa Zuchu aende nyumbani kwa mama DIAMONDPLATNUMZ ili aende kutambulika bwana, na kusema kwamba naye pia kumunga mkono mama mzazi wa Zuchu bana ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani nao pia inatakiwa kwamba wawili hawa wabariki ndoa bwana, wao wana ndoa kuliko hiki ambacho kinaendelea. Ni bora Mungu akiwa anatambua mahusiano yenu kuliko binadamu, kwa sababu binadamu amekuwa ni watu ambao wanazungumza tu bila kuelewa, lakini Mungu akielewa nini ambacho mnafanya, basi mnaweza mkafika sehemu ambayo mnahitaji kulingana na hapo ambapo mlipo bwana. Ni jambo ambalo la kufurahisha sana na la kuombewa kila siku ili muweze kubariki ndoa. Pia mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ naye pia alisanuka kusema kwamba naye pia sasa ameanza kuamini. Kwa hiyo wale hawa wamekuwa tayari wameingia kwenye mzozo wa kwamba sasa wameanza kuamini watoto zao kuwa ni wapenzi. Sasa amini swali litakuja kwa upande wako kwamba wale hawa walikuwa ni watu ambao wana vita baridi sana ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii. Itakuwaje ndipo kama DIAMONDPLATNUMZ na madada Zuchu watafunga ndoa baina ya wale hawa, watatazama na vipi, kwa sababu walikuwa ni watu ambao kila siku wanarushiana maneno kwa maana ya
kwamba hata juzi tulimwona mama mzazi wa Diamondplatnumz wakiungana na mwanae ambaye ni dada wa Diamondplatnumz anajulikana kwa jina la Esma Platnumz kumtupia maneno mwana mama mzazi wa Zuchu kusema kwamba yeye na mwanae amekuwa kishirikiano akimloga Diamondplatnumz ili ampende Zuchu kwa sababu Diamond aliandaliwa mwanamke ili wakumwamini ili amuoe mwezi mtukufu Ramadhani. Diamondplatnumz aliclash na kusema kwamba hataweza kumuoa ama dada huyo mbadala wake yeye ameselect Zuchu kuwa ni sehemu ya maisha yake bwana. Kwa hiyo mambo hayo kiukweli yamezidi kuchanganya watu wengi sana baina ya wawilao na kusema kwamba itakuwaje na watatazamana vipi baada ya madada Zuchu na Diamondplatnumz endapo kama watakubali kufunga ndoa mwezi huu mtukufu Ramadhani. Ni kitu ambacho inaendelea kutrend sana na watu wanakisubiri kwa hamu sana kuona nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa upande wa madada Mange Kimambi mpaka muda huu hajazungumza chochote juu hiki ambacho kinaendelea kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anachochea sana kuni baina ya hawa ili wazidi kugombana ili Diamondplatnumz na Zuchu wasipendane. Lakini sasa kwa hiki ambacho kinaendelea huenda hawa wakaunganisha familia na kuwa wamoja. Sasa sijui mwanadada Mange Kimambi sura yake ataiweka wapi bwana. Ni jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu sana baina ya hawa kufunga ndoa. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana pia na linaendelea kusubiriwa na baadhi ya mashabiki wengi ambao wanafuatilia muziki wa bwana mkubwa Diamondplatnumz bana wamekaa kusubiri. Lakini kubwa zaidi ni lile ambalo nimekusogezea hapo la mama mzazi bana wa Zuchu bibi DJ Malkopa kukubali kwamba sasa ameanza kuamini mwanadada Zuchu bana na Diamondplatnumz ni mtu na mpenzi wake baada ya hii picha ambayo inaendelea kusambaa hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wangu wangu bwa media unaungana na mama mzazi wa Zuchu kuamini kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake na unaliafiki ile swala la Diamondplatnumz kufunga ndoa na mwanadada Zuchu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Drop your comment hapo chini tutaona next video. I hope you enjoy much but umefikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bana ndio mwanzo wa nyingine kali zaidi ambazo zikuwa ni trend hapa bwa media. Kwa hiyo tunaomba ni kuendelea kusali nasi bana kwa kubonyeza neno la ndiko subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele bana itakuelekeza sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa na trend hapa bwa media kwa wakati. Bana this is the voice of Barojist Andrew the most expensive reporter from our media. Back in us for more updates.